Wacha nikwambie, ndoa ni maagano kati ya watu wawili na Mungu. Haya mengine yote yanafanyika ni sherehe tu. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa na kufanya ndoa hata ya shilingi 10 ukanunua pete yako na ya mpenzi wako na mkaenda kanisani, mkafunga harusi na maisha yakaendelea. Kwanza mwisho ni lini? Kwanza 10 ya mwisho leo. 10 ya mwisho eh? Haya basi. Akothee tena, tuseme nini ndio Akothee tena? Harusi imefana, harusi imekuwa mzuri, tuamwombea Akothee sasa maisha mazuri na bwanake. Ni kawaida katika dunia, ndoa panapo majaliwa ikikufikia kama hivi, watu wanashukuru. Na sisi tumekuja kumshuhudia akifunga ndoa na bwanake mpenzi wake, na sasa wamekuwa bibi na bwana. Kwa hivyo tunawaombea kila laheri katika maisha yao mapya. Wewe kama waziri wa ajenda, kumekuwa na changamoto za kindoa, sijui mngeweza kuwashauri nini vijana wa kisasa wanaogopa kuingia kwenye ndoa pia? Watu wasiogope kuingia kwenye ndoa, watu wajuane, wakae na wajuane vizuri kabla hawajafanya maamuzi ya kuingia katika ndoa. Maana unapoingia katika ndoa huwa si mzaha, huwa umeamua maisha yako kutoka hapo kwenda mbele, utaishi na yule mtu. Kwa hivyo lazima watu kwanza wajuane, huyu ni nani, uko wake uko vipi, ni kipi hakipendi, ni kipi anataka. Wakishaelewana, wakishajuana hivyo basi maisha yataendelea. Kwa hivyo watu wasiogope kuingia kwenye ndoa. Pale ambao ni pale pa kujuana. Kuna wale ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya harusi kama hizi. Kuna wale maybe wana uwezo, vijana wajituma mtaani. Wacha nikwambie, ndoa ni maagano kati ya watu wawili na Mungu. Haya mengine yote yanafanyika ni sherehe tu. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa na kufanya ndoa hata ya shilingi 10 ukanunua pete yako na ya mpenzi wako na mkaenda kanisani, mkafunga harusi na maisha yakaendelea. Ikiwa unavyo kama hivi, ndio unaalika watu waje washuhudie, kuja kula, kucheza, kushuhudia. Lakini ndoa hakika ni maagano tu ya watu wawili na Mungu. Tumalizia waziri, tumeingia mfungo wa Ramadhani, 10 ya mwisho mfungo wa Ramadhani. Masista ambao, mandugu zako, dada zako, jamaa, community ya Uislamu, unaweza kuambia nini mfungo mwisho wa 10 ya Ramadhani? Sema, nataka kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu katika mwezi huu pamoja na kwamba kulikuwa kuna heka, lakini watu walidhibiti imani na watu wakaendelea kumwabudu Mungu, na tunapofikia 10 la mwisho sasa, basi ni 10 la ibada hili. Kwa hivyo mimi nawaomba watu waendekeze sana ibada, waombe, tuombe kanisa, amini tuombe nchi yetu, na pia watu waombe amani. Na zaidi ya yote kila mtu ajiombe amali yake. Yeah. Waziri umewatania wageni pale, umewambia labda wewe ndio next. Kwani uko soko waziri? Mimi nafikiri nimeyasema yote pale. Mimi nipo tu. nipo ya. Pengine swali ya mwisho tu, kumekuwa na changamoto za GBV. Wanasema ya kwamba wanaume wakipigwa amna kitu ambacho kinafanyika, lakini the other way inashughulikiwa haraka haraka. Kwanza kabisa swala hilo lipo, na mimi kama waziri wa jinsia, mambo ya gender based violence yapo, na tuko na mikakati katika serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ya kwamba ni kauli mbiu ya kwamba lazima tumalize vita dhidi ya jinsia ama gender based violence katika mwaka wa 2024. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba tuko na mikakati, na tarehe 19 mimi nitakuwa niko Samburu, nitaenda Bungoma, na hayo yote ni kwa sababu ya hamasisho tu za watu. Lakini swala kubwa ambalo kwa nini wanaume wanadhulumika zaidi ni kwa sababu nafikiri katika maumbile, it's nature. Watu wanaona mwanaume akisema mimi nimepigwa na mwanamke anakuwa bwege. Kwa hivyo hapo kutosema ndo kuna wafanya wanaumia, lakini sheria ipo na inalinda jinsia zote. Kwa hivyo mtu atakapotoka kujieleza, basi msaada lazima ataupata. Lakini wanaume wanaogopa sana, kwa sababu nafikiri katika huluka ile ambayo wamekuzwa nayo ama wameumbwa nayo, kama mwanamume lazima awe strong. Na ukisema wewe umepigwa, kwanza unaanza kukejeliwa mahali utakapokwenda piga ripoti, kutoka kwa familia hadi kwa vituo vya sheria, kila mtu anakukejeli. Lakini watu wasiogope, wavae ujasiri, walizungumze hili jambo hadharani. Yeah. Kijana msanii mcheshi fulani anaitwa 2mbili, juzi aliweza kuongea na mpaka sasa hivi hajapata usaidizi. Huyu ndio 2mbili huyu. Anaitwa nani? 2mbili. Aliongea?
ameongea katika taasisi gani? Kwa sababu taasisi, katika taasisi ukipiga ripoti lazima hatua zitachukuliwa za kisheria, kwa sababu tuko na legal framework ambazo zinapigana na masuala ya GBV ya yeah. Hata ofisini kwangu kama umelemewa, ama you can even call our number 119. Hiyo namba ni moja kwa moja. Unapata deski yetu na unasaidiwa. I mean 1195, not 111, but 1195. Hiyo namba ukipiga, basi wewe utapata pale mpokezi, hata kama ni weekend. Utapata mpokezi na mwambie maneno yako na mambo yataendelea kushughulikiwa. Asante.